hapa. Hapo Google kwa YouTube. So eh, yeah, mbona ni mtu wa sporti? Yeah. Cuz you go to go. Tunafanya sasa mambo vipi Mr. Dofla? Mambo kaboom. Tunafurahi sana kukucheki hapa. Eh, hata mimi nafurahi man. Na tulikuwa tumeongea wali lakini tuendelea kuongea pia. Eh, tunaweza ongea sana yani. Yeah, yeah, sasa man. Leo hapo ulikuwa unafanya nini? Mimi nilikuwa nimekaa mkusupport wase wazito. Ya, na alafu mzito mwenye nilikuwa nimekaa mkusupport zaidi akashinda. Ah, yeah, yeah. So unaweza imagine mzee venye nimefurahi man. Mimi na tu msanii mtaani sasa hivi nikijua ni no. Ni noma. Ni noma. Aiba. Sasa hiyo story Dofla. Mimi nataka utuangushe mistari kadhaa yenye inaendeshana na nini? Inaendeshana na Kenyan strongest. Unataka niangushe mistari? Yeah. Skiza hii. Tell them me run the world world, but me come from Magwenkang. Lata in struggle, but me can kana briekal. Big bang a ting along, I let them call me elder. From me know myself, I'm a strongest man. Kabisa. Yeah, man. Strong, strong. MC Freddy, yeah. Pia tuwezi kusahau. Yeah. Azuma.